County ya Kisii nigo omugavana we county ya Kisii Paul Simbarati amo no omurugi wo omokonyi bo murayi w'enseriga bigashagwa Dorika igashagwa nigo litkolia rero bacha kyomurubiri bo Okoenana amasakara gucyase aba anyagitali abali babwate obumanyi iguru yobogwenya bulya bwa healthy community eri Okoeneke buna ngo kigokonya bali abamenyi be county ya Kisii nigo omugavana uyo abakagote babuna nigo acha kyomurubiri uyo iga eri Okoeneke buna ngo kigwikira bali kiro omuntu asensemo y'obogwenya nabo igo Okoeneke buna amaliogo tari gukigusira kurwase kinyagitali nabo igo muntu ndobwense tayo ogukikonya amaliogo yabarwaire boigo nigo omugavana uyo atebire buna igara kikoba somustari obosio kurwania obokurumi buli bogendeta kwenekigwa asetinya gitali ao eri Okoeneke buna obokoreri obuya asetinya gitali kyonsi nkwenekigwa abule tunyoro roboti uro kurasa umusaki itobo mangana mayese nchira yoboime Albert Nyangito Omugavana we county ya Kisii Paul Simbarati omugaso we itkolia rero nigo ainekia okurwego kwa masakara aya masomo ya abantu bali bakolete nursing ase egeti ekenene kya Gusi Stadium asomolebwe ongabuno uyu omugavana Simba nigo ainekia okwegwa kw'ebinto bya obogwenia bw'Egenka gochi ase abanyagitali ba nyumba 10 Alati nigo abainekeria abanyagitali abwe ba nyumba 10 buna kibesa kyabomba kigwakanwa na kobainekeria ng'ananya ali gusiria obokurumi ase bali bakonia amaliogo yabaroire. Allow me to mention one thing. I know you have just said message ingie. Mnataka ingie? Sasa ndio dawa ya nini? Haya basi. Alati nigo airaniria ng'ambu ya mono ase okubotana erio gochora abana abataka kwegwa chibasari erio kogendera na masomo abo. Na nataka niseme hivi, asanteni sana kwa sababu nyinyi mlinisaidia wakati wa Christmas kwa identify watoto ambao wa needy na tumepeana forms for bursaries. Lakini nataka niwaulize tafadhali tena. Leo asubuhi nimeona mtoto wa mama yake alikuwa ni kipofu. Yeye mtoto huyo ndio baba, ndio mama, ndio anasomea watoto wengine na pia wote ni wagonjwa. Huyo mtoto mliona kwa TV. Tumechukua yeye shuleni, tumelipia school fees. Lakini nataka nimuombe tafadhali, mtoto yeyote ambaye ni mwerevu ako na max 300 kuelekea juu na yuko nyumbani, nataka muelezee MCA wenu tuone vile tutawasaidia. Oigo omugavana nigo abasora abarandia gusabira omuika omubi uyo ochakire kolakana ase ense ya Gusii. Kuna dhambi mbaya sana hapa Kisii. Dhambi ambayo shetani lazima ashinde. Na waumini hapa. Shetani lazima afanye nini? Ashinde. Na hawezi fanya mchezo na shetani. Shetani ni mbaya. Shetani ni muuaji. Shetani atafanya maovu mengi katika wananchi. Nitaomba tafadhali, unapotuombea kama hivi, uombee dhambi hii ambayo imekuja Kisii. Simnaijua? Nasikia hawa. Wanajua hiyo dhambi. Na nyinyi mtatuombea hiyo dhambi ifanye nini? Kingo reported Voice of Victory kulwase county ya Kisii amaletane Albert. Kogendera